Yes. Na tikibene serikali imetufanyia kama hizo upala hapa. Kama ni biashara inalipa au tutacheza kisisi. Sasa nataka tucheze na huyo anko yako. Haya. Mwambie akuja rafiki. Pigia huyo polisi wako sasa. Mimi nimepigia wangu. Pigia wako. Huyo ndo tutatumia. Jifanya mjuaji. Mjuaji ya nini? Blood seed corn. Na wewe? Blood photosynthesis. Wewe ni? Hypothermas. Na